Ntakarutimana, naibu katibu mkuu wa chama tawala nchini Burundi kule CNDD-FDD, amechaguliwa kuwa spika wa bunge la tano la Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Ntakarutimana amekuwa mgombea pekee katika uchaguzi baada ya wagombea watatu kutoka taifa la Sudan Kusini kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Mwanahabari Rajab Hassan na taarifa zaidi kutoka Arusha nchini Tanzania. Wajumbe takribani 63 wamepiga kura ya siri ya kumchagua spika mpya wa tano. Hata hivyo, karatasi ya kura imekuwa na picha ya mgombea mmoja tu, Joseph Ntakarutimana, baada ya Gideon Gatipan, Gaideng na Daktari Ann Ito, wote kutoka Sudan Kusini, kujiangua. We agree that we will let Burundi lead the parliament this time. Come 2027, South Sudan will be ready and Burundi would be supporting our candidates. So we feel this is a win-win situation that would enable us to work as brothers and members of the East African community. Ntakarutimana ameungwa mkono na karibia nchi zote saba wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Second the name of Honorable Joseph from Burundi as Speaker of this House. Ntakarutimana ameshinda nafasi ya spika kwa kura 54, sawa na 85.7% ya kura zote zilizopigwa. Baada ya kula kiapo, spika Ntakarutimana amesema dhamira yake ni kuendeleza mtangamano. I accept this noble duty in spirit of unity, brotherhood and sisterhood of the people of East African community. Ntakarutimana amekuwa mbunge nchini Burundi kwa takribani miaka 30 na amekuwa naibu katibu mkuu wa chama tawala cha CNDD-FDD kwa takribani miaka 10.